بابا سيني وبابا بابا بابا جيشي سيني وبابا بابا جيشي يا بابا بابا سيني وبابا هيا هيا فيجانا هوي فيجانا هوي وماما هاي وماما هاي اي اي تمهونا فيلي مفيكا نمفريكا أسعدني سانا كوا كفيكا Sasa sisi tuliamua kusema tukabla tujafunga mwaka tuketi chini na watu wetu kidogo. Jamaa wakaanza kupayuka, wakaanza kutetemeka, wakaanza oh, ni nini nataka kuleta fujo, nataka kufanya maandamano, nataka kuharibu mali ya watu. Kasema wapi, sisi waenda wazimu. Sisi waenda wazimu, na tukitaka kufanya tutasema mhanga, ama sivyo? Tukamwambia ya kwamba nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika. Nani hajui? Nani mgeni hapa Yerusalemu? Sijui mnajua, mjua yale yalifanyika, sivyo? Sasa sisi zote tunajua yale yalifanyika. Mimi nimewambia tulikuwa hatujafika wakati ya kuongea, tulikuwa tunasema bado tuwaache nafasi kidogo, na vile vile tulikuwa tunasema tutafuata njia gani. Tulikuwa tunangoja tuone jamaa alisema oh, tutafanya hii ndani ya siku ile, Biblia chini, hii itafanyika baada ya wiki moja, hii baada ya mwezi moja, hii na kadhalika, sio? Lakini ile kitu ambayo imefanya sisi tuanze kuleta hii mjadala siku ya leo, kwa sababu ya yale vitendo tumeyaona, yale vitendo tumeyaona. Na Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini? Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa sababu tukasema hapana, hatuwezi kungoja mpaka siku mia moja. Kwanza tuambie jamaa ya kwamba bado sisi tuko, hatujatoka na hatubanduki, hatutoki. Nyinyi mndeona yale yalifanyika kule Bomas of Kenya, simuliona? Simuliona vioja, Bwana Chebukati au Chebuchietha? Aki, kwanza alisema alfajiri ati yeye amechoka, ameenda nyumbani kwake kwenda atikupumzika. Amekaa kule mpaka saa, alitoka saa 12 anarudi saa 9. Akawaje wale makomishioners pale wakaendelea na hesabu. Akirudi anasema niko na matokeo. Wakamuuliza hii matokeo umetoa wapi? Atio mimi huyu mfanyikazi wangu amejumulisha na mimi niko ni matokeo. Akasema leo anataka kwenda kutangaza. Kumwambia hapana bwana, tukae chini tuwe na mkutano ili tuzungumuze. Sema hapana, mimi niko na matokeo hapa. Sasa wale jamaa wanasema imekuwaje, Saidi alitoka hapa, kulikuwa bado mibaki constituencies 29 hazijajumulishwa, hii yako imetoka wapi? Atiniko naye naenda kutangaza. Wale wakasema hapana, hatukukubali kama hivyo, sisi tunaenda. Wakaenda kule nini, Serena, wakatoa taarifa, sio? Sasa wao ndio wanafarikana kwamba wao wako ndio na hatia, hatia watu walikuwa wanataka kuchoma nchi na mambo yao. Mpaka sasa hawa watu watolewe. Yule Chebukati
Na wale besi wenzake wawili nasemekana hawa ndio malaika sasa. Simona haya? Si ni dhuluma hiyo? Si ni dhuluma? Sisi bado tuko na chuki. Tuko na chungu yale ambayo yalifanyika. Maana yake ushindi wetu ulinyakuliwa. Na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa lakini sisi tunajua. Tulishinda ushindi mkubwa kabisa. Sasa tukasema hapana. Wale ambao waliiba na wale ambao waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Tukasema hapana. Hatuwezi kubomolea. Ndio sababu tukasema tutaongea na wananchi. Tumesema tutaongea na wananchi. Amasemio. Tumesema tutaongea na wananchi na ukweli itajulikana. Na ukweli ikidhihiri uongo vijana wanakuja kusukumana hapo kwa nini? Hello, tuendelee. Hello. Sisi tunajua shida ambayo nyinyi mko nayo hapo na nchi. Wale wote ambao wamesimama hapo mbele wamesema gharama maisha imepanda. Si imepanda kabisa? Sema maisha imepanda sana. Chakula iko kali. Bei ya nauli ya kusafiri iko kali. Kodi ya nyumba ndio hiyo hiyo. Mafuta hiyo hiyo. Sivyo? Yale yote yamewasaidia hawa watu. Sisi tumekuwa pande ile tulikuwa na shauri Uhuru. Waambie ya kwamba vijana wako na shida. Leta kazi mtaani iendelee. Si kazi mtaani kwa nasaidia vijana? Sivyo? Sasa wanasema hapana, tumetamanisha kazi mtaani ati vijana watapanda miti. Umeitwa kupanda miti? Umeitwa kupanda miti? Eh? Tulisema wakati kama hii ambayo tumekuwa na COVID na vile vile tumekuwa na hii vita kule Urusi, mpaka serikali ifanye kitu kinaitwa subsidy. Serikali ya Amerika inafanya subsidy. Ya Uingereza inafanya subsidy. Hata Nigeria wanafanya subsidy. Hapa wanasema hapana kwa mambo ya subsidy. Sasa nasema hawa jamaa wanataka Wakenya wazidi kuumia. Ama sivyo? Alafu sasa nasema analeta hustler fund. Hustler fund. Hiyo hustler fund. Ati unapewa shilingi 500. 500 unaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 utaanzisha biashara aina gani? Alafu anuulibi baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo? Sisi tulisema nguruwe sita. Simnajua? Tungaje nguruwe sita. Mjue sasa hii ambayo mpatia nyinyi ni deposit ile nguruwe sita. Wakitoa chukua. Lakini hapana sema asante. Maana yake ni mali yenu, sio? Mwambie tena kesho nitarudi, sio? Lakini hapana kusema asante. Hiyo ni mali ya umma ambayo jamaa wameiba. Sawa sawa? Sisi tumesema, nataka kuambia nyinyi hadithi. Niambia nyinyi kwamba usipoziba ufa tutajenga ukuta. Yale mnaona nafanyika leo, hii mambo ya kutoa hawa makomishona 4 sio kitu kidogo. Tena sisi kwamba ilianza jana. Tulipopata uhuru tulikuwa na katiba ya kidemokrasia ambayo iliundwa kule Ulaya, Lancaster House. Baada ya mwaka moja hiyo katiba, tulikuwa na utawala ya kibunge, parliamentary system of government. Kukawa na waziri mkuu. Baada ya mwaka moja wakabadilisha hiyo katiba, waziri mkuu ikatolewa,
ukaleta rais na yule mbali kwa waziri mkuu akawa executive president. Baadaye tulikuwa vile vile na serikali ya majimbo, mambo ya ugatuzi tulikuwa nayo wakati ile, yeyote ikabadilishwa na bunge ikatolewa mambo ya ugatuzi, wakaleta serikali ya Nairobi peke yake. Alafu mbeleni hapo wakabadilisha katiba tena, wakasema serikali inaweza kushika mtu na ipeleki mahakamani, anapelekwa ndani ya jela moja kwa moja, inaitwa detention without trial. Unaelewa vizuri? Sasa baadaye kwa wakati huo kulikuwa na chama cha upinzani ikapiga marufuku, watu wakashiriki wakapeleka kule kizizini ndani ya detention. Hiyo bunge la kwanza lilianza kwanza mba ya demokrasia, wakatoa paa yake, ikaelekea bunge la pili, ikaanza sasa kuvunja ile nini ukuta, kaanza kuvunja ukuta, watu wanashikwa, watu wanawawa na kadhalika ndani ya detention. Bunge la tatu ikaleta ile sheria, ikabadilisha katiba mara ya si mara ya 20, ikaleta ile kitu inaitwa section 2A, ikawa sasa ni marufuku wewe kuwa na chama kingine. Section 2A imetoa vyama, ikawa sasa chama ni mmoja peke yake, mama na baba, na ukisema ngwe ndani ngwe ngwe, wakafunga watu wengi. Wengine walikuwa na shiku wanapelekwa kule Nyayo House, huko ghorofa 23, wanarushwa chini kwa dirisha. Nasema jamaa alienda akajinyonga yeye mwenyewe ndani ya Nyayo House. Hapo kuna mashimo hapo pale unawekwa, wanafungua freji, wewe unakaa ndani ya maji hapo usiku mzima, utasikia baridi mingi zaidi huko ndani. Unasikia haya? Tukapigana. Kwanza sisi tulipelekwa ndani, mara ya kwanza nikaenda huko ndani miaka 6. Nikatoka. Nikakaa mwaka moja na miezi 6 ndio wakanichukua tena. Karudi tena mwaka mwingine mmoja. Nikatoka nikakaa nje mwaka moja wakanichukua tena. Wakanipeleka huko ndani mwaka moja tena. Sasa ikao mishomisho, walikuwa nataka kushika mimi mara ya 4, ndio mimi nikataroka, nikapita kule ziwani, nikaenda Uganda, nikaenda kule Norway. Lakini wale wenzangu walipigania, wakafanya maandamano kuja hapa Kamkunji, kwa sababu tulisema hii mkutano tunafanya hapa Makamkunji. Hii Kamkunji ni uwanza kihistoria. Hapa ni watu wetu walisema wapende wasipende tutaenda Kamkunji. Walikuja hapa. Wengine walipigwa risasi, wengine waliuawa na kadhalika, lakini walikuja hapa. Kina Martin Shikuku, kina James Orengo, kina Masinde Muliro na kadhalika. Tunaona vizuri. Sasa ikalazimisha wao jamaa kutoa ile section 2A kukubalia sisi kuleta vyama vingine. Ndiyo sababu mimi nimesema usipoziba ufa utajenga ukuta. Wakati ile ilikuwa baada ya hiyo, wakaleta ile inaitwa uchaguzi ya mlolongo. Mlolongo, wewe unasimama kwa mlolongo, unahesabia 1, 2, 3, 4 namna hii, unasema sawa sawa, ati yako ngapi? 20. Inaweka yako ni 100, yangu ni 20. Sasa ukiweka sahihi hapo, sema naenda kule hii 20 na kuwa 250. Yako wewe sasa mibaki ile ni yangu ni 100. Unaelewa sawa sawa? Sasa hiyo mlolongo sisi tukalazimishwa kwenda kufanya protest ni itolewe. Ndio sababu sasa naambia nyinyi ya kwamba hii katiba mko naye hapa tulijenga upya. Lakini ilijengwa juu ya damu ya Wakenya wengi zaidi. Sasa hao jamaa tayari wameanza kubadilisha. Unaona vile juzi wameleta mambo ya hawa ma commissioners 4 ati mbele ya kamati ya bunge.
inapitishwa ndani ya siku mbili, umeandika ripoti, inapelekwa kwa bunge. Siku hii bunge imepitisha, maanake bunge tayari imetishwa, bunge imekuwa karagosi sasa, captive parliament. Alafu siku hiyo hiyo kesho yake namna hii tayari ile tume imeshawekwa, tribunal limewekwa, siji bwana nani kama chairman na kadhalika. Na siku hiyo hiyo chief justice ameshaapisha hao wote. Mahakama sasa imekuwa ni karagosi ya executive. The executive, the judiciary is captive to the executive. Tuelewana vizuri, tuelewana vizuri. Nimeona kila mara kwa mara rais anakwenda kwa kule kwa mahakama, nitawapata nyinyi pesa, nitajenga makoti na kadhalika. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi ya kwamba mpaka wakanya waseme la. Mungu tayari kusema no. Mungu tayari kusema no. Ndiyo sababu tumesema hawa makomishinas wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako, warudishwe pale alipo na Ruto, mpaka azuiliwe kuteua tume nyingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama kagosi yake. Kama amefanya namna hiyo, kutakuwa kuna uchaguzi katika taifa letu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri. Sasa haya ni maneno ambayo tutaangalia mwaka ikianza. Sasa mwaka huu leo tulisema kufanya tu mjadala wa leo, alafu tarehe 10 tutakwenda kule Jakaranda. Kwa sawa, hiyo itakuwa ni sherehe, sherehe ya kukumbuka wale walipigania uhuru wetu kadhalika, na kupanda ni kukua na kusarehe kama Wakenya. Sawa sawa, siku hiyo tutaleta hata mabandi kucheza huko, hata wale wachezaji ya kitamaduni watakuwa pale. Sawa sawa, kama Wakenya, sio lazima tuende kwa sherehe ya mtu mwingine. Rais atakuwa na sherehe yake kule Nyayo Stadium, lakini sisi na Wakenya wenzetu tutaenda kule Jakaranda Ground. Muunga mkono, muunga mkono. Sisi kama Wakenya watu wazalendo tumewaalika tuende kule, tuliko kule. Sawa sawa, tutasherekea, alafu tutaanza mwaka mpya. Sawa sawa, mwaka mpya ikifika tutaanzia nyinyi kio, njia ile ambayo itakuwa njia ya ukombozi. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri. Tunataka vijana na kina mama wasimame imara. Pikipiki, corruption ni kitu kingine mbaya sana. Corruption, unapata mtu anachukua pesa ya Kimwerer kama sijui tu wanaume kama 10 wanachukua kitu kama 3 billion. Hiyo kwani unaona wate wengine wenye ni 100,000 watu wa Arona Kimwerer, hawa si mafala, wako na kitu kama rationality na wako na thinking. Thank you. Wezwa, you cannot